Thank you sana. Asante sana president kwa kuleta murugome nyumbani. Kwa majina naitwa Sharon Muhammad, youth from Wazigisho County. I want to thank the president and I want to take this opportunity to say thank you, Mr. President, for taking action to such a psychopath called Murkomen. Murkomen alikuwa ametutesa sana sana. Anaongea na brightness. Hadi anaenda kwa TV anasema saa yangu nilileta from outside the country, belt, nini. Yani alisema hadi boxer bwana. This is unfortunately a serious a minister of this country talking such nonsense in a media. And I want to say hii mshale imeshika watu wenye walikuwa wanafanya kazi. Likes of kina Kindiki, likes of kina Duale, likes of kina CS Owalo. Wenye tuliona kazi yao, especially Owalo alifanya hadi tukajua kuna kitu inaitwa ICT. Amekuja ameweka wifi. Mr. President, ona watu. Lakini Murkomen anasema rudi field ya law. Enda unda law firm yako kaa huko baada tukutaki. Hata MCA huko ilikuwa mara kwetu utapata.